let me tell you, babe. My parents watakupenda. Sasa nitunakumoja. Shemeji, shamshem. Nilichendi hata nilikuwa namwambia. Kisi watamupenda. Uyu watampenda. So you guys, are you ready for the introduction? Situko tayari, tuende tufanye introduction. Arafu after that, tumuli alipiwe mahali. Na mimi nipate chiko bwana. Are you excited? So excited. So fanya hivi. Tueni pajamas. Sasa gari nisha leta imeosho, nimetoa kawash. Toa pajamas, arafu tuende. Gari iko ready. Si tupo tayari, si ni fitenge, tumefananisha. Ya? Si tumefananisha fitenge. We're ready. You only mnaenda wapi na hisi tufe? Si introduction to my parents, watu wa nyumbani. Mnakata tufe, mnashikanisha? No. This is tufe. Is it joking? Are you joking? Pepia na kulisa, are you joking? Si tupo tayari, tumechianda. I thought you were saying a joke. Tunaenda introduction. No, with our theme is pink and black. Eh, hey, so, pink and black. Pink and black. No, muna ni changa. Ilikuwa pia style. Sindio? Ndio umeshika kama curtain. Sasa tunaelekea wapi? Kwani hii dunia niko naishi dunia. Why are you offending? Si tumefanya nisa fitenga tunaenda introduction. Mbona anko lakini swali yanko swali hii ni ipi gani sasa? What's wrong with that outfit? Yeah? We look so cool. I brought this cool. I bought this on Fashion Nova. Eh, yeah. Fashion Nova. Hii yeah. Cool. You are buying this? This sasa, is fashionable. Eh, hey, hii ni fashionable. Papa yetu atashanga. Wewe uliingia polisi lini? Umevaa boots. Si, na atashanga. Kuna askari saa hii utadabu. Hana boots. Kwa sababu yangu. Na umevaa boots. Babe, let's go. Eh? Hey, hey. Wapi? Tunaingia kwa toka. Hii kitu ukitoa jasho itakupiga hapo ndani, utayeyuki hapo ndani. Eh? Mnavaa duve. Mwanaume mkisimu gani ameenda introduction na kitenge inafanana? Swali yako. Ni uvae suti yako ya imenti na ya vae kitu wanafaa mpatania huko mbele. Sasa suti ya imenti tukae kama ma MCA. Eh? Yes, hiyo ndio kisi tunafanya hivyo. Baby. Amina. Is this serious? Shemeji. Are you serious? Shemeji. Okay, babe, I get his point. You get it. Ukweli ukweli kitu meninunulia. Hii kitu haki ukweli. You feel it. Sina I feel. Nakaa kama Pepe Christmas.